Kutosha. Muko sawa? Sisi kama watu wa Tetelesi ama watu wa Obera, tuliona loko ni mama anafaa, sio mama ya ukabila, sio mama ya ubaguzi, ni mama anatosha. Ni mama ya bidii. Kwa hivyo tukupatia Obera, tuseme loko ngapi? Loko ngapi? Sisi kama Tetelesi tumeamua. Sasa nataka watu wa Obera yote tupeleke mama ya bidii atuwakilishe. Assalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa yangu ningependa kusema mawili au matatu. Ya kwanza, change start with you. Change start with me and you. Namaanisha nini nikikwambia change start with you and me? Kwa miaka mingi tumechagua viongozi. Kwanza sehemu ya Obera, miaka mingi tumechagua viongozi. Lakini wale viongozi wote tunawachagua, imekuwa ni sisi tumekuwa daraja wa kuwapitiza tu wapite pande ule mwingine. Lakini wakipita wanatusahau sisi. Mimi sana sana ningependa kuzungumzia mahali natoka hapa Kariakoo. Kama kuna mtu alipiga siasa ya Mwalimu Abdi ambaye ni MC ambaye yuko sasa, ni sisi watu wa Kariakoo. Lakini hapa Kariakoo tuko 300 meters away from CBD. Mnajua CBD? Hatuna barabara. Hatuna good sewage system. Ukinyesha mvua huwezi toka kwako kwenda kwa duka. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumesawilika. Kazi ya MCA ni nini? Logo. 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 Assalamu alaikum. BBC. Tumekuwa na MCA. Wakati anatoa makaratasi, wale officers wa MCA wanashangaa. Makaratasi ni mingi aje? Wanauliza mama.
wanaambia mama, unatafuta MCA ama ni governor? Akaambia ni MCA. Akaambia mama, tafadhali hii kitu umeshinda, chukua mara moja, next time ukuje na governor. Mimi naongea, sitaongea kama ni mtu anatafuta MCA. Ni dadangu. Dadangu huyu ni daktari. General iko Wabera. Sasa nyinyi daktari ameingia. Urgoji yalam. Kamna bitata urgoji yalam. Bitata dulama urgoji yalam. Harga dalama urgoji yalam. Kae gambelama urgoji yalam.
mke wa nani. Rasimali yenu ni kuchunga mpaka dakika ya mwisho.